Mimi naitwa mchungaji Festo Mng'ong'o, ni katibu wa jimbo la kati mwa Tanzania CTF, na pia ofisi ya katibu kwa ujumla ndio inashughulika na masuala ya utunzaji, takwimu na majina ya washiriki. Na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limeanzisha mfumo unaoitwa ACMS, ambao mfumo huu unatumika kutunza majina ya washiriki katika ulimwengu mzima. Na kwa hivyo katika jimbo letu tuko kwenye zoezi la kuingiza majina, la kutoa semina ya mafunzo kwa makatibu namna ya kuingiza majina haya kwenye mfumo. Na semina hizi zilianza tarehe 7. IT wetu alianzia kule Mgololo na hatimaye akaja Nyololo, jana ilikuwa Sadani na leo tuko Mafinga. Na tumepanga itakapofika tarehe 30 kama tulivyokuwa tumekubaliana na union kwamba katika jimbo letu la kati mwa Tanzania tuwe tumekamilisha kuingiza majina ya washiriki katika mfumo. Mfumo huu unasaidia kufanya kanisa katika ngazi za juu mahali popote wawe na nafasi ya kuingia na kuona washiriki wao wa kanisa katika ulimwengu mzima. Kwa hiyo ni mfumo muhimu sana ambao kila mshiriki anatakiwa awepo hapa. Na leo tuko Mafinga, tunashukuru sana ukanda huu wa Mafinga, makanisa yote wamefika, makatibu na wakuu wa mawasiliano tukiwa pamoja na wachungaji tumetoa semina. Na sasa kilichobaki sasa ni zoezi la kuingiza majina, na hii kazi itafanyika mpaka tarehe 30 itakuwa mwisho. Kwa hiyo ninatoa wito kila mahali kwa washiriki wetu, na mahali ambapo hatujafika kwa ajili ya semina wajiandae. Tutakapofika kwa mfano kesho tutakuwa Mufindi, natoa wito kujiandaa na kufika kwa wakati katika vituo ambavyo tumepanga ili tuweze kushirikiana, kazi iweze kufanikiwa. Mungu awabariki.